Na wale ambao mnanisikia mkiwa manyumbani, hii ni ibada yetu ya pili katika kanisa letu, na hili ni The Reconciliation Ministry. Na siku ya leo nataka kuzungumza juu ya recovery what belongs us. Ni vyema sana kuelewa kuna vitu ambavyo vyetu na adui aliziteka nyara, na we have to recover them. So tutasoma neno la Bwana katika kitabu cha Isaiah chapter number 42 and verse number 22. Maandiko inasema, but this is a people plundered and looted, all of them trapped in pits, or hidden away in prisons. They have become plundered with no one to rescue them. They have been paid loot with no one to say, send them back. So tunaona ya kwamba hao watu ambao wametekwa mateka, na kama kuna njia moja shetani waga anatumia ni kuteka watu wa Mungu mateka. Unakuta umeokoka ndio, lakini unatekwa mateka. Hautaelewa what belong to you. Na ndio maandiko yanasema katika Galatians chapter 4 and verse number 1. Wakati mtoto angali mtoto, ana tofauti na mtumwa, hata kama urithi wote ni wake. Ule urithi unawekwa kwa mikono ya waangalizi. Kwa hivyo kuna watu siku ya leo, kuna vitu vingi sana Mungu ameweka juu ya maisha yetu, lakini zimewekwa kwa mikono ya waangalizi. Mpaka wakati ambao utaanza kuelewa na useme, this belong to me, praise the name of the living God. Kwa hivyo tunaona ya kwamba jambo la kwanza, maandiko inasema watu hawa ni mateka. Na nasema ya kwamba mtu akitekwa mateka, ni generation ya kwanza inaweza kuelewa ni mateka imetekwa. Lakini generation zingine ambazo zitazaliwa hazielewani kama ni mateka zilikuwa. Maana elewa ya kwamba wakati tunateka watu, wanatekwa mateka, wanaondolewa katika mji wao, wanapelekwa mji mwingine na wanakaa mahali pale. Wewe ikawa wanakaa nyumba nzuri, wewe ikawa wanakaa maisha mazuri, lakini hapo wako ni mateka wa kiroho. Praise the name of the living God. Na hiyo ndio shida tukuna ya katika salvation. Maana toyo wakati uliokoka, ile maisha unakaa ni ya umateka, and you don't know. Maana walio kuhubiria wa uokoke walikuwa katika mateka pia. Praise the name of the living God. Na hata wale ambao unakaa na wao ni watu pia wako kwenye mateka. Kwa hivyo ndio ninasema ni vyema sana kuelewa ni umateka wa aina gani huo ambao nimeingizwa. Maana maandiko yanasema baada ya kuwa mateka, huona hatua ya pili, watu wanaingizwa kwa mashimo. Kwa hivyo mumetekwa mateka number 1 na mumeingizwa kwa mashimo. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hakuna mtu ataelewa kama ni mateka mnakaa. Praise the name of the living God. Jambo moja ambalo linafaa mtu akiokoka ni kukaa chini na anaangalia promises of God. Unaandika ahadi zote Mungu ameahidi mwanadamu katika neno la Bwana. Na ukimaliza kuahidi, you start claiming them to your life. Praise the name of the living God. Lakini usipofanya hivyo, wewe utakaa katika maisha ya wokovu, utakaa kama Lazaro. Wakati ninasema ya kwamba unaweza fika mbinguni kama Lazaro. Lazaro alikuwa maskini, hata alikuwa anakula chakula kile kimemwagika. Na pia unaweza fika mbinguni kama mtu kama Abraham ambaye alikuwa amebarikiwa. Praise the name of the living God. Na ndio hata Lazaro anakufa anaenda kwa kifua chake, maana he was rich person. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ili uweze kujishughulia vitu vyako, ni vyema kuelewa ni mateka gani ambao nimeingizwa. Na wakati ambao umeingizwa mateka ni wakati ambapo unaanza kukopi na hiyo shida ambayo unapitia. Labda uko na shida umekaa naye kwa muda mrefu, na unafika mahali sasa unaelewa ni shida yako. Kuna wengine hata ni magonjwa. Unakuta huyo mtu amekuwa asmatic na anaambiwa na wazazi wake, wewe umekuwa asmatic tangia ukiwa mtoto. Kwa hiyo anafika mahali akachoka na hiyo asmatic. Kwa hiyo anasema ya kwamba ile asma yangu imenirudia. Maana ametekwa mateka na ameigizwa kwa ile asthmatic. Praise the name of the living God. Kuna wengine hata saa hizi tunapokea umateka ule kokuwa ni umateka ulevi. Unakuta katika familia hatuwezi kosa mtu mmoja ambao ni mlevi. Na unakuta watoto ambao ni walevi, kuna jina fulani wameitwa. Sasa so unasikia kama ni wewe Kariuki. Kariuki zote katika hiyo familia ni watu ambao ni walevi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana maandiko inasema watu hao ni mateka, wameingizwa kwa mashimo, na hapana asemaye rudisha. Kwa hivyo hakuna mtu anaona kama ni mateka. Hata ukipanga kwenda nyumbani, mnasema tunajua Kariuki hawezi enda. Kwa sababu gani? Yeye uanga analewa kuanzia asubuhi. Hata
Praise the name of the living God. Maana hatuelewi hii ni mateka mtu yule ameshikwa. Na mtu akiwa mateka huwa hajielewi. Amekamatwa, amelewa, ameondolewa mahali pake. Kwa hiyo haelewi kama ameondolewa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanakujaga ninawaombea. Baada kuombea naambia nenda upimwe saa hizi. Unaona mtu aamini. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Shida ambayo amekaa naye miaka 5. Anaamini inaweza kutoka na siku moja. Na ndio unaona ili tuweze kutembea na Mungu. Kitabu cha Waibrania sura yake ni ya 11 na mstari wake ni wa 6. Maandiko yanasema without faith no man can please God. Praise the name of the living God. Kwa hiyo kuna mambo ambayo inafaa tunafika kiwango kingine cha kusema niko na imani, nimeondoka katika huu mateka. Bwana asikie sana. Tunaona ya kwamba shetani kazi yake ni kazi tatu: kuiba, kuua na kuharibu. Shetani anapoingia mahali, uanga anaiba watu. Na kile uanga anaiba ni mawazo. Akiiba hiyo mawazo, anaiingiza katika slavery ama katika umateka. Bwana asifiwe sana. Unapita ni kweli umeokoka, lakini kuna umateka. Na nikasema katika ibada ya kwanza, mtu aliye katika mateka, mnaweza kukutana muongee. Kuna mahali ukiguza, unasikia amewaka moto. Bwana asifiwe sana. Kama mlikuwa mnaongea mambo vizuri, unanguza kitu fulani, hata unaweza kumwambia kweli mnakuaga, uone ameshemuka. Ama unamwambia kuna shida fulani inakuaga nayo, au uone ameshemuka, ni kumaanisha ni mateka. Na maana umeguza ile waya imemfunga, uanga lazima arushe mateke. Praise the name of the living God. Kwa hivyo, wakati kuna sema watu ni mateka na ameingizwa kwa mashimo. Watu wanaweza kuwa wameokoka lakini wako katika mashimo. Unapata watu wameokoka na hakuna mtu anaweza kusaidia mwingine. Hata unapata kama ni pasta, hata yeye akona shida kama hiyo unapitia. Kwanza unasema nyote ya moja lipa nyumba. Ukiona watu wameanza kuimba wimbo moja, ni kumaanisha kuna mateka wameingia. Unaenda unaongea na hata ukienda kushia na pasta wako anakuambia hata mimi niko na shida na hata wewe uko na shida, sasa mnakubaliana ile shida. Na ndio Biblia ipo inasema maana hapana asemaye rudisha. Katika maisha ya kiroho lazima kuwe na mtu wa kuongelesha maisha yako. Praise the name of the living God. Na atakazo yotoka kwa mateka. Na ndio nimekuja kutangaza siku ya leo. Kuna watu watatoka kwa mateka ambao wamekaa. Wengine hiyo mateka hata wazazi wako walikuwa. Wakakaa kwa ile mateka. Ulizaliwa wakiwa katika mateka. Tunatangaza leo hii utaachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao wananisikia manyumbani, kuna watu wataachiliwa kwa mateka. Kwa sababu gani? Maana lazima tuelewe hapa tupo si petu. Praise the name of the living God. Mtu akiwa katika mateka, tabia moja ni kufanya kazi ili apate chakula. Ukiona unafanya kazi ili upate chakula, wewe ni mateka. Praise the name of the living God. Na ndio maandiko inasema kitabu cha Methali, endeni mahali kuna siafu na msome kutoka kwao. Siafu sikienda mahali, wiki ya kwanza uoga ni ya kutengeneza chakula cha kuweka. Bwana asifiwe sana. Uoga sasa ile wako nayo ni kustore food for tomorrow. Na ndio maandiko inasema wanakusanya chakula wakule wakati wa kiangazi. Lakini ukiona Mkristo ameokoka miaka nyingi sana, lakini maisha yake ni kama iko zero grace. Praise the name of the living God. Anaenda kwa kibarua ili apate chakula. Na asipoenda hawezi pata chakula. Na ndio unaona siku ya leo ukiambia watu washinde kanisani wiki mzima wakiomba, mtapigana. Kwa sababu gani? Life yao ni zero grace. Praise the name of the living God. Lazima watoke ili wakule. Hata ambako unaambia watu nisipotoka tutakula nini? Ni kutoelewa ya kwamba ni umateka tuliigizwa, lakini sisi hatujui. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba ule mtu wako gerezani akiinua sauti ataongea kama wewe. Praise the name of the living God. Jambo la pili, mtu akiwa mateka hata akienda kuomba hakuwi na nafasi ya kufikia kama Mungu ataongea. Maana yeye ni mateka. Anaelewa hiyo ndio life. Bwana asifiwe sana. Unaweza wapata wanaomba sana wiki mzima, hata wanaweza kufunga one week, lakini hakuna nafasi wamepatia Mungu aongee. Nataka nikwambie kwamba nikienda mbele za Mungu na nimuongeleshe 24 hours na niondoke niende, hakuna kitu nimefanya. Bwana asifiwe sana. Maana baada ya kuomba lazima ukuwe na nafasi ya kufikia. Na ndio maandiko yanasema sikio la Mungu si zito likose kusikia. Na ndio unapata hata kanisani kuna watu wako na list ya mambo wameombea, lakini hakuna majibu yako nayo. Praise the name of the living God.
Maana alienda kuambia Mungu, hakuenda kuomba. Unajua hata wewe saa hizi ukija kwangu kwa ofisi na uniambie pastor, naomba unisaidie na kitu fulani, wangu unanipatia nafasi ni respond. Bwana asifiwe sana. Lakini majority ya watu hawapatii Mungu nafasi ya kurespond. Wanaomba na wanaenda, maana they are busy. Bwana asifiwe sana. Unakuta unaomba kama duty. Hata ukienda kuomba, unaomba ili umalizane na maombi. Na ndio unaona watu wengi Biblia inasema hamuna maana hamjaomba. Na mkiomba mnaomba vibaya. Usiombe kama duty ambayo unamaliza. Omba kama relationship uko nayo na Baba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukienda kuomba, enda maana you are building relationship. Hiyo ni kumaanisha unaweza omba hata 1 hour na hakuna kitu umeitisha. You are just building the relationship. Praise the name of the living God. Lakini kwa ajili ya mateka, ukienda mbele za Bwana lazima upige kelele. Na umwambie Mungu, angalia sijakula, Mungu angalia sijalipa nyumba, Mungu angalia sijafanya, Mungu angalia sijafanya. Na ukimaliza hiyo maombi yote, unatoa ile biashara. In other word, ulikuwa unataka kupatia Mungu information. Bwana sio sana. Kuna tofauti ya kuomba na kupass information. Praise the name of the living God. Mimi mara nyingi sana Mungu ameninenea. Ni wakati ambapo nimeenda mbele za Bwana. Ninaomba. Baada ya kuomba kama nimeomba 5 hours, huanga ninajipata nafasi ya kulilax. Bwana sio sana. Ninalala hapo. Na wakati nimelala, hapo ndio huanga Mungu ananitokea, ananinenea. Mara zaidi ya 10 Mungu ameninenea, imekuwa ni wakati nimelilax. Baada ya kuomba nikapata nafasi ya kutulia. Praise the name of the living God. Lakini mateka hawangi na nafasi ya kutulia. Na ndio unaona you are working 24/7. Unaamuka, na ndio Biblia inasema kuamuka kwenu mapema na kulala kama mumechelewa. Bwana asifiwe sana. Unakuta mtu aliamuka saa 11 akaenda barua na anakuja, lakini the end of the day ukimuuliza kile amefanya hakuna, maana yeye ni mateka. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni vyema sana kuelewa watu wengi sana ambao wameokoka wao ni mateka. Bwana asifiwe sana. Na wameingiza kwa mashimo. Kwa hivyo watu wakiwa kwa mashimo huanga kitu moja, hawaoni mwangaza, hakuna kitu wanaona zaidi ya kile wanafanya. Bwana asifiwe sana. Unapata mtu ameandikwa maisha yake yote, lakini aje ifikiria kuandika watu. Bwana asifiwe sana. Na ndio naomba niko na where there is no vision people perish. Mateka hawakuwagi na vision. Hapo unapata ile maono wako nayo, ni hiyo kazi iendelee. Lakini mtu ambaye ako na maono, jambo la kwanza, na hiyo kikuelewa kama uko na mateka. Na ndio Biblia inasema mtabarikiwa mjini na mtabarikiwa mashambani. Unaweza fanya kazi hapa Nairobi, ufanye kazi miezi 5, upate idea ya kukomboa shamba mahali ulime mahindi. Na uko hapa Nairobi. Sasa uko hapa, umekomboa shamba, umeandika watu, wamelima, wamevuna mahindi. Sasa ukiwa hapa, unapita uko na mnyaka kama 10 zimekuja. Sasa unaambia pastor kuna fungu la 10 limekuja naye na iko hapa. Maana unajua gunia uwezi leta kanisani zote. Sasa umekuja na gunia zako kama 3. Hiyo ni kumazungua na gunia lako. Na ndio unaona, ili tuondoke kiwango cha kawaida, lazima kwanza tutoke katika umateka ambao tuliingia. Bwana asifiwe sana. Umateka wa mawazo. Maana wengine saa hizi unakaa Nairobi na ile miaka umekaa hakuna kitu unaweza kuonyeshana. Bwana asifiwe sana. Chako ni kulia sana, kuomba sana na kuamka asubuhi kwenda makazini, lakini saa hizi ukiambiwa hakuna kazi, au hujui utaenda wapi. Bwana asifiwe sana. Maana wewe ni slave. Wewe ni mateka. Na ndio maandiko yanasema watu hawa ni mateka. Na wameingizwa kwa mashimo. Ile maisha umekaa, hapo ndipo unakaa hivyo na unangojea watoto wako wakae the same style. Bwana asifiwe sana. Maana hakuna kitu kingine unaona. Wewe unaona kukaa hiyo maisha ndio sawa. Bado unaamuka unaenda kazi, unaamuka unaenda kazi, unaamuka unaenda kazi. Na ndio Biblia inasema wameingizwa kwa mashimo. Namba 2, wametekewa mitego. So tunaona ya kwamba jambo lingine ambalo huwa linafanyika, kuna wekwa mitego. Mitego ni mahali ambapo utaingia bila kuelewa kama uliingia. Unakuta ya kwamba vile mama yako alikuwa anakaa, hata kama unakataa umerudi hiyo standard. Bwana asifiwe sana. Na ni vyema sana kukaa kwenye chunguza. Ni karo gani kakwetu kananiingianga? Na ndio inaitwa mitego. Mitego ambayo wazazi wako walitegewa nayo
mitego ambao watu wenu walitegwa nayo, unakuja ile kuteka. Na maana hakuna asemaye rudisha, unakaa hiyo kiwango. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekataa wokovu mateka katika jina la Yesu. Lazima niwekwe huru in Jesus name. Praise the name of the living God. Na ninataka kusema ya kwamba jambo moja linafanya watu waingie kwa mateka. Nitaongea sikini kwa ibada ya tatu, lakini jambo moja linafanya watu waingie kwa mateka. Na jambo hilo ni kitu kinaitwa ignorant. Praise the name of the living God. Kitabu cha Hosea sura yake ni ya 4 na mstari wake ni wa 6. Maandiko inasema, my people perish for lack of knowledge. Kama kuna shida kubwa kwa Wakristo ni ignorant. Praise the name of the living God. Na ni vema sana kuelewa ya kwamba kuna kitu ambacho ninafaa kujua. Hata kama ni kusoma juu ya familia yenu, anza kujua ni familia yenu ilitoka wapi. Kwa nini Yesu anapeanwa vizazi 14? Ukiangalia Genesis inaongea hiyo kuzaliwa kwa Yesu, vizazi 14 kutoka kwa Adam na vizazi 14 kutoka kwa David. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunapewa mabaya yote? Maana ignorance imekula watu wetu. Maana wazazi walikuwa mateka, nasi tumezaliwa pale, we are ignorant, na tunaenda mbinguni kwa imani. Nikuambie hivi, Mungu hakukuokoa ili uende mbinguni kesho. Na kama ungekuwa unataka uende mbinguni kesho, ungeokoka leo na ukufe kesho yake. Mungu alikuokoa ili umfanyie kazi, umletee utukufu katika dunia. Extend the kingdom of God. Praise the name of the living God. Ufikishe mahali ambapo watu watakuja waseme, hakika kuna Mungu. Kama huyu ni fulani amebadilika kiwango hiki. Kwa hivyo Mungu anatarajia tuwe na mabadiliko. Mabadiliko hayo yalete utofauti katika dunia mzima. Praise the name of the living God. Na ndio Biblia inasema, we are the light of the world. Maana baada ya kuokoka, mimi nafaa nilete mwangaza kwa maisha yangu, mwangaza kwa familia yangu, mwangaza kwa kijiji, mwangaza kwa taifa. Praise the name of the living God. Lakini wakati ambapo tumekosa kufanya vitu kama hizo, tunakuwa kwa mateka. Na ndio nasema ignorance ni mtego mkubwa sana wa watu kuingia katika mateka. Praise the name of the living God. Hata sasa hivi kuna watu wengi hapa. Waulize kwao, baba yao alikuwa na wake wangapi hawajui. Mama yao alikuwa ameolewa mke wangapi. Hata wengine hawajui wao ni wapi. Bwana asifiwe sana. Maana tumetosheka. Na ndio maana Baruji anasema ya kwamba katika Psalm chapter number 144, aya verse number 1, atukuzwe Bwana anayefundisha mikono yangu kupigana. Kwa hivyo Daudi alikuwa na uwezo wa kupigana the battles of the parents. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ndio napata ya kwamba Daudi wakati alifanya dhambi ya usherati, alisema ya kwamba mimi nilizaliwa hatiani. Kwa hivyo alishunguza akajua mahali alizaliwa. Bwana asifiwe sana. Walio hapa ni wachache wanajua mahali walizaliwa. Hata wengine hawajui, hawajaika shule na wazazi wao. Waulize ulizaliwa namna gani. Wengine hata kuolewa hawajui historia ya huyo mume kabla hawaoe. Bwana asifiwe sana. Na ndio napata ya kwamba ile maisha tunakaa ni maisha ya mateka. Maana mzee kabla aniulize anioe alikuwa mateka. Bwana asifiwe sana. Mama alikuwa mateka. Na maana tuko very busy, hatutakuwa na nafasi ya kukaa chini na kuangalia maisha yetu. Maana baada ya kuangalia maisha yetu tutakuja na solution. Hii shida imeelewa mahali imetoka. Praise the name of the living God. Na hapo tutapigana vita tukielewa mahali vita zetu zimetoka. Na tutaanza kujifungua kama kuna kifungo watu waliingia. Maana kuna wengine baada huyo mzee huko hata unajua alikuwa anakupigania. Ndio kuna watu hapa kabla waokoke wanajua wanaume kama watatu ndio walikuwa wanapigania. Na hata ulikuwa anakuambia mimi naweza kufanya chochote ili uwe wangu. Sasa uliolewa na hiyo fight. Bwana asifiwe sana. Na kiongozi mpaka saa hizi kwa familia yako una amani. Maana hata usiku ukilala fight inaendelea. Hakuja tokea mtu akusema hii vita iishi. Praise the name of the living God. Kuna pasta moja rafiki yangu alikuwa anatuelezea. Alipigania mke wangu anasema kuna alama hapa. Hii ni kisu. Nikipigania huyu mke wangu hakuwa amekoka. Bwana asifiwe sana. Ni pasta saa hizi. Lakini alipigania mke wake. Na niona mpaka saa hizi kuna watu ile maisha unakaa ni maisha ya vita. Hata ukikaa peke yako unasikia ni kama utaolewa. Unajua kuna mtu hata saa hizi uko kazani ukiwa mzuri sana. Lakini kesho ile mavazi unavaa inasema una mume.
Ukiona dada, kuna mavazi unaweza kuvaa ambayo inaonyeshana wewe ni vacant. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona dada anavaa nguo zinambana sana, kuna kitu anauza. Ni vile watu wa leo yako sokoni. Sasa wewe umeolewa, uko na mzee na unafaa namna hiyo. Na vile vile ukiona dada ameolewa na anavaa kama mama mzee, mpaka anajifunika kibrageti, kuna kitu kinamsumbua. Bwana asifiwe sana. Maana una mtu akona miaka 20 na ile miaka anakaa ni kama mtu miaka 60. Na ndio naona ni vyema sana kutokuwa ignorant na kuangalia what is eating me. Bwana asifiwe sana. Maana wengine wakati mliolewa, uliolewa kama asset. Unajua kuna wale wazee walikuwa na mke akiolewa ni wakukaa nyumbani. Sasa wewe umeolewa na mzee kama ule ambao walikuwa mpaka wamekaa chini na kwa walikuwa wamepitisha mtu yote akiolewa asifanye kazi. Na ndio naona wewe hata ukianza kufanya kazi haifaniki. Maana kuna mtu ametokea na kukwambia kwamba hiyo jamii umeolewa walikataa wanawake kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Na unaona mtu mwingine jirani akija akianza biashara anafanikiwa sana. Lakini ukianza ubarikiwi. Kwa sababu gani? Hiyo jamii uliolewa wako na covenant. Wako na mambo walifanya. Wako na agreement walifanya. Wakasema wanawake katika hii boma yetu hawatafanya kazi. Maana labda waliona mtu amefanya kazi na akaondoa, akabeba mume wake. Unajua kuna watu wakibarikiwa wako wanabadilika. Mzee anahamishwa kama ajui. Bwana asifiwe sana. Na ni vyema sana kuangalia historia. Kama kwenu kuna mtu alihamisha mume wa watu. Unajua kuna watu mko hapa na mna manyamaza. Na mnajua kuna wakati mlingojea mzee akaenda kazini. Na ukasaidia dada yako kubeba vitu vyake muende nyumbani. Hiyo nyumba kuna kitu mlifungua. Na hiyo kitu kabla kifungike kinaweza kuamaliza. Na ndio Biblia inasema watu hawa ni mateka. Praise the name of the living God. Ukianza kuchunguza ukute ya kwamba ati kuna wakati bwana yako ali ama sister yako walihamisha mzee. Si mnajua hiyo mastari. Mnangojea anaenda kazini, mnakuja pale na gari, na yeye kwanza ndio anakuwa haraka kumpangia vitu, unamwambia huyu mtu amekusumbua sana. Hiyo kitu umepanda, kama hakuna mtu atanoa, kitafuata watoto. Bado unakuta watoto wamekaa lakini wanasikia kwenda. Bwana nasikia sana. Hapo naona amekutemea na kwambia mimi ati niliona siwezi rudi kwa hiyo kibutu. Sikupenda, ni roho ambayo iliingia. Na itaanza kushika watu mateka. Na inawa control day after day. Hata wanawake wale ambao mliolewa na mkaachana, kabla hujasema uolewe tena, chunguza kilitoka wapi hiki kitu. Praise the name of the living God. Sio baada ya kuolewa na kuachana unasema maisha free, nitapata mwingine. Jameni wanawake si wengi. Wale mnasemanga hivyo, nataka mjielewe. Hakuna wanawake wengi duniani. Bwana asifiwe sana. Kila mwanamke yako na mtu wake. Nani aliwadanganya wanawake ni wengi? Praise the name of the living God. Na ndio maana ni vyema sana kuangalia maisha yako. Na ndio Biblia inasema watu hawa ni mateka na wameingizwa kwa mashimo. Unapata ya kwamba watu hawataki kuangalia ile shida ambayo ilitokea na hawataki kuface. Bwana asifiwe sana. Ni vyema sana hata kuangalia kama umezaliwa na single mother. Na unasocheka kwa ile nyumba. Hiyo ni mateka inaingia. Na usipopigana nayo itawaondoa. Na hata ukinyamaza itakuja nyume mzee wako. Kwa sababu gani? Kuna roho inaongea katika hiyo jamii. Inasemanga watu wakae wakiwa single. Bwana asifiwe sana. Kweli kama utaweo mzee, itakuwa ni matatizo. Aidha mwashane ama umuue ama mkae kwa nyumba, lakini hakuna kitu kinaendelea kama mume na mke. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kuna roho tulifungulia mlango na hatukuishughulikia. Leo hii nataka tuishughulikie katika jina la Yesu. Nataka tutangaze chochote ambacho ni chetu kirudishwe in Jesus name. Praise the name of the living God. Kwa sababu gani? Mungu anasema anataka turudishe vitu vyetu. Kwa sababu gani? Mungu anataka tuondoke kwa umateka. Nataka tuangalie katika kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 33 na mstari wake ni wa 6. Maandiko yanatoka katika Yeremia 33 na mstari wake ni wa 6. Maandiko inasema nevertheless I will bring health and healing to it. Nitalete afya na uponyaji. Bwana asifiwe sana. Baada ya mtu kuokoka, zawadi kubwa Mungu anataka kulete ni afya na uponyaji. Ninajua kuna watu wanasema ya kwamba sisi si wagonjwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo uponyaji ambao ana
uponyaji wa mwili peke yake. Ni uponyaji mpaka wa maisha. Unakaa chini na hakuna kidonda kinakusumbua. Kuna watu saa hii ukianza kuongea, kuna vidonda vingi sana katika moyo wako. Kuna vidonda uliwekwa na wazazi, kuna vidonda uliwekwa na watu wenu, kuna vidonda uliwekwa na hawa. Na ndio maana Biblia inasema nitarejesha ama nitalete afya na uponyaji. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuwa wewe si mateka kama hujapona. Haleluya. Unajua mtu kama moto wa Madare ama hapa na Ndora kwetu Kisimo, ukimchukua umpeleke Kare na uende umwandike kazi ya nyumbani, utapata mpaka anakula jema kwa jikoni. Utaona anasota tu anakula. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinamsumbua. Bwana asifiwe sana. Ameandikwa kazi lakini bado kuna karoho kanamfuata. Utapata kijana mpaka mkate pina anakula. Na hawezi kumdondoka hiyo kitu. Hapa akipika chakula, unapata anaweka kingine afishi ya kule saa zingine. Na si vile kupenda. Na ndio Biblia inasema, I will bring healing. Praise the name of the living God. Uponyaji ni kufika mahali unatoshea mahali Mungu amekuweka. Praise the name of the living God. Hata sasa hivi kuna watu wamebarikiwa, lakini kutoa fungu la 10 ni shida. Unapaka unaona mtu anakuambia pastor niombee nipate kazi, niweke mbele za Bwana, tunakuombea. Baada ya kupata kazi, kutoa fungu la 10 inakuwa ni matatizo. Ya Mungu, God understand. Mimi ngawa zikakataa kutosha. Sasa ile nimeenda kwa office mesikia bishop aende kwa akisema, don't joke with your life. Praise the name of the living God. It is your life. Sasa imagine mtu anacheza na maisha yako. Na unapata maana vidonda ziko haujawahi seto. Bwana asifiwe sana. Na ndio naona mpaka wengine kwa ajili ya vidonda unakaa chini unakosa amani. Jambo la kwanza zawadi kwa Mungu anapeana ni afya na uponyaji. Praise the name of the living God. Inua mkono wako tangaza, Mungu nipatie afya na uponyaji. Praise the name of the living God. Uponyaji hata wa maisha. Unajua mtu ambaye amepona aangalii kile kiko mfuko wake. Hawezi kuoperate na imani ukiwa mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Na ndio na watu wengine ugonjwa tuko naye ni wa familia zetu. Mahali ambapo tulitoka. Tulitoka jamii ambayo ijuku barikiwa ni kufanya nini. Tunatoka jamii kama sasa tunaongea hiyo kanisa Kadendro ambao tutakuwa na millionaires. Sasa ukimiza wangapi wanataka kuwa millionaire? Tusiwasizie, unaweza kosa kuinua mikono. Maana unaangalia hata ngiri 5 uje ishika. Ngiri 100 uje iweka kwa mfuko. Unasema milioni itawezekana namna gani? Hiyo inaitwa ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Maana uko na kidonda ndani yako cha kusema pesa nyingi haziwezi kaa kwa mikono yako. Na ndio na Mungu anataka akuponye. Akikuponya uanze kuamini with God all things are possible. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nini kilifanya Daudi ashinde? Daudi alikuwa anajua Mungu aliyeniokoa kwa mikono ya dubu. Sasa nataka uangalie hii mfano. Anaongea juu ya dubu ambao ni mnyama wa msituni. Na anaenda kwa mtu ako na silaha. Lakini anasema kuna Mungu alinipatia hili wakati dubu ilikuja kuokoa kukula kondoo zetu. Praise the name of the living God. So ili uweze kufikia kiwango kile cha uponyaji, lazima uanze kuhesabu kile Mungu amekufanyia. Praise the name of the living God. Unajua naende pastor ya Christians, wanga wajui kile Mungu amekufanyia. Allah yuki ambia wazo niambia mambo 20, Mungu amekufanyia. Unaona mtu anafikiria, hata kusema ni gani? Kwa hai? Yaani hata uandiki, hakuna kitu unajua. Na kwa maana moyo ukiwa na kidonda, ni moyo ambao unataka kupewa kila wakati. Moyo ukiwa na kidonda, au kuwaji na shukurani. Praise the name of the living God. Hata ukimpatia nini, anataka apewe ingine. Ni moyo ambao uko na shimo kubwa sana. Na ndio Biblia inasema, nitakuja kuinua hiyo shimo ni ilemo. Si Mungu alemo mashimo yenu in Jesus name. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nimeona watu ambao wanatumiwa pesa. Mtu anaambiwa nataka upeane hizi pesa ugawie watu vile unataka. Unaona mtu anakula peke yake. Kwa sababu gani? Maana kuna shida. Praise the name of the living God. Hawani enough. Hallelujah. Na kama kuna kitu Mungu anataka ni ku bring the healing. Alete uponyaji. Ufike mahali ambapo you accept whatever God talks to your life. Praise the name of the living God. Mungu alikwambia utabarikiwa mwaka huu. Unakuwa sure God
God will bless me this year. Kwa sababu gani? Sina shimo katika moyo wangu. Nimepona. Niko na afya. Praise the name of the living God. Biblia yake inasema, I will heal my people and I will let them enjoy the abundance, peace and security. So Mungu anataka, maana baada ya kupona, kile utaenjoy ni peace and joy ya abundance. Praise the name of the living God. Nataka ujue ya kwamba, shida kubwa sana, watu wanashinda kujitolea kwa Mungu, maana kuna joy katika kile wamepata. Hata hiyo kazi unafanya, unafanya, lakini kuna kilio kingi sana katika moyo wako. Kuna shimo kubwa sana ambao kuifunika ni ngumu. Praise the name of the living God. Lakini unasema ya kwamba katika hii station ya kwanza ya recovery what belong to us, Mungu anataka kwanza tukue hii. Tuanze kuenjoy the abundance. Tuanze kuenjoy the goodness of God. Go before the Lord and thank God for being married. Praise the name of the living God. Unajua kwa nini ndoa zimi nyingi Mungu azibariki? Maana hakuna siku umeshaenda mbele za Bwana na shukrani. Unaamka asubuhi unasema leo ni siku ya kushukuru kwa kuwa na mzee kwa nyumba. Kuwa na mume anahitajiwa na jina yako. Bwana asifiwe sana. Hata unaamka asubuhi na furaha, unatengeneza mayai hapo, unaambia mzee nataka kuambia, kuolewa na wewe ni muujiza duniani hii. Paka mzee anasema huyu mama nini amekula? Maana vitu kama hizo hajisikia. Anajiona kuita ng'ombe na kuita mwanaume ni trouser. Sasa mambo imebadilika. Praise the name of the living God. Inafika saa 4. Unapika umetakwambia, nataka kuappreciate, be married with you. Na jioni hiyo, munalala church. Kwanza na mbea tuende zote kanisani, tukalale huko tukishukuru Mungu. Maana mimi na wewe kuoana, it was a blessing. Praise the name of the living God. Watu wao kuwapata ni Mungu. Hallelujah. Na ndio na Biblia inasema katika Matthew 5, and verse number 23. Ukienda kutoa sadaka, na ukute uko na jambo na ndugu yako, huli mukasameane. Hata wengi mkija kulala kanisani, huwaga ni vita mumeacha nyumbani. Kwanza umetupa umekataa mama. Uliambiwa na mzee niwekee maji kwa bafu, ukamwambia ujui ninachelewa, uko na mikono kujiwekea na unakuja hapa. Na ndio mimi nasema rudi nyumbani kwanza. Praise the name of the living God. Na nakwambia kwamba tukiwa na mioyo ya thanksgiving, hakuna kitu Mungu atafanya. Maana Mungu wetu anga anafurushiwa na umoja. Na ndio usibadiliko anasema how present it is when brethren live together in unity. Hii unity ianzie kwa nyumba zetu. Nao itaanzia wakati kuwa na mioyo ya shukrani. Naye moyo wa shukrani hauwezi kuja kwa watu walio mateka. Bwana asifiwe sana. Maana watu wakiwa mateka ni watu ambao wanaweza kuamkiwa wakati wote. Hata wakiwa wamelala. Nakumbuka siku moja tukiwa in Australia. Maana nimeshashikwa pale. Tulikuwa saa ile wamelala leo nasikia. Amkeni mnangongo. Pum mnangongo. Sasa hiyo kungoa mtaamka hata kama hamtaki. Na kuna watu hata hapa mnaamka kama hata hamtaki. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kumaanisha ni mateka. Tunatangaza today we are going to restore whatever belong to us. Na zawadi ya kwanza kwa tarehe ni amani. Praise the name of the living God. Amani ndiye zawadi kubwa. Na ndio Biblia inasema peace and security. Hallelujah. Nataka tuangalie Yeremia 30 na mstari wake ni wa 17. Maandiko yanasema, but I will restore you to health and heal your wounds, declares the Lord. Unaona Mungu amerudia mara nyingine. Anasema tazama nitarejesha afya yako. Yaani watu wanaonekana ni wazima lakini ni wagonjwa. Maana hakuna mateka ambao ni mzima. Praise the name of the living God. Nani shetani anataka tukae mateka siku nyingi. Tukae mateka kwa kazi zetu, tukae mateka kwa familia zetu. Tukae mateka kwa chochote ambacho tunafanya. And that's why this week we are declaring, we are restoring back what belong to us. Kile kimeingia kwa mashimo tunakitoa kwa jina la Yesu. Kile kimefichwa katika magereza, maana shetani yako na tabia ya kuingiza vitu kwa magereza na anazifungia, hakuna mtu anaziona kwa wepesi. Tunatangaza ziachiliwe in Jesus name. Amen. Praise the name of the living God. I claim restoration. I declare restoration. Kwa kila mtu ameingia kwa ibada hii, ninanena urejesho. Urejesho wa amani yako, urejesho wa pesa zako, urejesho wa maisha yako, urejesho wa watoto wako, urejesho wa chochote ambacho ni chako.
every blessing that has my name, I claim it back in Jesus' name. Amen. Nibia mazari nakawa unatangaza. Every blessing that has my name. Wapenda ni wapia kwaba. Shida hii inakuja. Maana shetani anajua. Wakristo awajui kutafuta. Bwana asifiwe sana. Na unajua kitu kio kwa mashimo. Ni watu wachache wanaenda kutafuta na wakipata. Maana tuko tunatafuta YouTube tunasema hatuyaona. Na ndiona Matthew chapter 7. And verse number 7. Ninapoenda kumalizia. Matthew chapter 7 and verse number 7. Maandiko yanasema ya kwamba, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. Nataka uone hizi ni vitu tatu. Jambo la kwanza itisha. Tunaitisha vitu kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Lakini zikiashiriwa lazima tusitafute. Maana kitu kinaweza kuashiriwa na kama macho yangu yamefungika, atujui kimeashiriwa kikaanguka wapi. Praise the name of the living God. Na ndio maana Daniel wakati alienda kuomba aliitisha, na maandiko yanasema akachukua hatua ya kuomba na kufunga kwa siku 21. Na wakati alimaliza siku 21, ndiye malaika alimwambia, baraka zako ziliachiliwa ile siku uliitisha. Lakini kuna mfalme wa Persia alizikamata. Bwana asifiwe sana. Sasa niambie, kama Daniel angechukua nafasi ya kuwa na kufunga, hakuna kitu angepata. Bwana asifiwe sana. Na angekaa maisha ya kulalamika, angekaa maisha ya kulaumu, angekaa akisema hakuna kitu kama hiki. Na ujue ya kwamba kabla Daniel anaanza kuomba, ili baraka ilikuwa imepitwa na wakati. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko yanasema ya kwamba Daniel alikuwa anasoma kitabu cha Yeremia, na akaona wana wa Israeli watakaa katika nje utumwa kwa miaka 70. Na baada ya miaka 70 wataachiliwa. Lakini Danieli akiandika mambo haya, miaka 70 ilikuwa imeisha. Bwana asifiwe sana. Imeisha wakitumikia mateka, na hakuna mtu anaelewa. Hakuna mtu anaelewa the promises of God. Kuna watu hata saa hizi mnatumika katika umateka na hamuelewi. Praise the name of the living God. Maana Biblia inasema baada ya miaka 70 wataachiliwa na watakuja kuniabudu. Hallelujah. Sasa Danieli amesoma kitu kama kile. Alipoona hivyo, alianza kuomba. Na hata wakati alianza kuomba, baraka ilikamatwa. Praise the name of the living God. Shetani hata kuachilia utembee kopo tembee. Na hiyo ni kitu moja ujue. Ukiokoka wokovu wa kawaida, kuna vitu hautapata duniani hii. Bwana asifiwe sana. Shetani anaenda kuchukua mpaka mzee wako usiku. Juzi nilikuwa nasikia mandala mwingine alikuwa anaongea kwa TV, anasema anakuwa na spiritual husband. Atakuwa na mume mwingine anakuja kwa ndoto, na alikuwa anaulizwa na huyo mhubiri alikuwa anahubiri. Maana alikuwa anaweza kwa sasa TV. Akaulizwa, sasa na bwana wako akija, mimi bwana wangu anasimpendi. Maana kuna mume ameletwa ndoto. Sasa angalia, hii ni ndoa watu wameona vizuri. Na labda waliona na harusi. Lakini kuna mume mwingine anakuja kufika. Na huyo mume ndiye anakaribishwa na mume wako wa kawaida au mpenzi. Na ujue ukweli, kwa mume wako hakuna kumfukuza. Huyo wanaofa atakuoa. Bwana asifiwe sana. So hii mambo inakuja kwa sababu gani? Na ndio Biblia inasema from the day of John the Baptist until today, the kingdom of God suffers violence and violence will take it by force. Kwa hiyo kuna mambo ambayo inafaa tupigane. Na tutangaza hapana, I claim back. Kuna vitu huwezi kupokea na hiyo maombi yako yanakabili. Praise the name of the living God. Kuna vitu huwezi kupokea. Lazima ufike mahali useme no, I am going to seek. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, nani kati yenu aliye na senti 10 na moja ikipotea, ataondoa vitu vyote kwa nyumba, atafute mpaka afagie ile nyumba, akitafuta hiyo moja. Kwa hivyo Mungu anataka watu wako na moyo wa kutafuta kile kimepotea, hata kama ni kidogo. Praise the name of the living God. Maana angalia, ni mtu Biblia inaongea ako na saidi 10 na anaacha zingine zote 9, atafute moja ambayo imeanguka chini. Na Biblia inasema ya kwamba ataondoa vitu vyote kwa nyumba. Kwa hivyo kuna kiwango ambacho ni cha kuondoa vitu vyote katika maisha yako. Unaambia Mungu, kuna baraka ambazo ni zangu, kuna neema ambayo ni yangu, kuna kiwango nafaa nifike. Ninakataa kiwango hiki in Jesus name. Praise the name of the living God.
na unachukua hatua ya pili ya kwenda kwa mbele za Bwana, unaomba. Haleluya. Unafunga. Na ufungi kwa maana ni kanisa inasema ufunge. Unafunga maana wewe mwenyewe kuna vitu umeandika chini. Na kwa hizi vitu ni vyangu, lakini tulitekewa nyara. Tuliibiwa. Bwana asifiwe sana. Na ndio nikawaambia kama huyo dada aliniambia alizaliwa kwa soko. Na wakati alijaribu kuuliza, akaambiwa si ya ngoo yao, alisema waende kabisa. Sasa ni ambia ngoo aliwafukuza. Na mnakaa kwa kibanda. Na mmetoshekea kwa kibanda. Lazima tukatae kwa jina la Yesu. Tuseme we believe, we take back what belong to us. Praise the name of the living God. Kitu kwenye nimekuja kushangaa, Mungu wetu atafanya kazi na vile unamuona. Okay, mshukua hivyo pole pole, utakaa na hiyo shida yako. Lakini ukiamuka, na ukiangalia katika Bible pia nasema, simameni nitawapatia ushindi. Kuoni hodari nitawapea ushindi. Bwana asifiwe sana. Mungu apiani mtu wa ushindi. Kama amelegea, lazima uwe hodari. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na tusimame kwa miguu yetu. Unapotangaza I claim back what belongs to me. Vyema sana waanze kuangalia nini ambayo ni yako. Baraka gani hiyo ambayo imenyimwa? Nini ambayo imeachiliwa na nikukamatwa imekamatwa? Imekuja kutangaza kwa mamlaka ya Mungu. Irejeshwe katika jina la Yesu. Oh my God, inua sauti yako mbele za Bwana. Hata hapo nyumbani inua sauti yako, anza kutangaza, ninarejesha. Ninarejesha chochote ambacho ni changu. Ninarejesha baraka zangu. Ninarejesha chochote ambacho Bwana ni changu. Baraka zangu ambazo zimekamatwa, ninazirejesha katika jina la Bwana Yesu. Rama ganda daba. Shala baboni ya na maganda. Shala waka na maganda. Ipa koza katala. In the mighty name of the Lord. Anza kutangaza. I claim back my yoda. Maandiko inasema, I will restore yoda and healing. In the mighty name of the Lord. Kuna watu unaitaye uponyaji kwanza. Mana ni wayende kuna vigonda. Ima mama mama. Yata daba ushika daba. Shanda daba ganda da. Zika tada baganda. Katika china na Bwana Yesu. You can claim back, you can claim. Wengine wamefukuzwa kwa nyumba zao, wamezoea maisha usiku mara. Anza kutangaza, I claim back in the mighty name of the Lord. I claim back in the mighty name of the Lord. I claim back. Hata washirika wa kanisa hili, mali ambao walikuwa wametekwa nyara, na tangaza waachiliwe, waachiliwe kwa jina la Yesu, watolewe kwa mashimo ambao waliingizwa katika jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu, ninatangaza kuanzia leo, every blessing that has my name, it will come back to me. Every blessing that has my name, it will come to my life. In the mighty name of the Lord, Shanda Rama Mana Zika, Shada Babu Riba Ganda, Shada Raba Bolia, Shada Raba Bolia, Riba Ganda Raba, Shaka Rama Ganda, in the mighty name of the Lord, Wapendwa, Nibia Makudai, Chochoti Amato Nisha. You are the big writer to have it in Jesus' name. You are the big writer to take it back to your life, to take it back to your family, to take it back to where it belongs. In the mighty name of the Lord, we are the mama, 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 Wateni tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru kwa kila mmoja ambao amesikia ujumbe huu. Naomba Bwana umpatie neema ya kurejesha chochote ambacho ni chake. Mpatie neema ya kurejesha tena katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua na ninakutukuza kwa urejesho mkubwa ambao utaleta kwa watu wako. Tazama, kuna watu watawaangalia na kusema hakika kuna Mungu, maana maisha yao yatabadilika. Na kushukuru na ninakuinua, in Jesus name I pray, amen, amen. God bless you walio nyumbani, tuonane kwa ibada hiyo nyingine. God bless you, God do you good, amen.